Hello, Bwana Yesu asifiwe. Nina kualika tena katika kipindi kizuri cha unabii, na tunasema tu kwamba tunamshukuru Mungu, tumerudi tena na tumerudi tena kwa uzuri, kwa sababu Mungu amekuwa mwema kwetu. Tunawashukuru sana wote ambao mmekuwa mkisema kwa nini hatutoi, na sasa tumerudi. Mungu amekuwa mwema kwetu katika huo wa muda wote tuliokuwa kimya, takribani kama mwaka au miezi sita mpaka nane ambayo tulikuwa kimya. Na leo ni kwamba tunarejea tukiwa wenye furaha, tukiwa wenye matumaini na tukiwa wenye nguvu za kutosha. Kwa neema ya Mungu tumerudi tukiwa na mafungu matatu ya masomo. Fungu la kwanza kwa tunasema Sunday Law Update. Na katika Sunday Law Update tutakuwa tunajikita na mambo kadha wa kadha. Tunakupa taarifa namna ambavyo sheria ya Jumapili inaelekea kulazimishwa. Lakini pia jambo la pili tutakupatia hili kuhusu nabii wa matukio ya siku za mwisho. Na hii inaendana sambamba na jina la ministry yetu ambayo inasema The End Time Events Ministry. Kunaangazia matukio toka 1798 mpaka kurudi kwa Yesu. Kuna matukio gani hapo katikati? Tutajikita, lakini pia tutakuwa na masomo ya afya katika muktadha mbalimbali: umuhimu wa mazoezi, umuhimu wa chakula vizuri, umuhimu wa kunywa maji, umuhimu wa kuwa na kiasi, na mengine mengi mazuri katika afya yako. Itakuwa package nzuri, na hivyo uonapo basi somo linakuja la Sunday law enforcement, itakuwa nakuja kila Jumatano kwa neema ya Mungu. Lakini kubwa kuliko lote, mtuombee na msisite kutuuliza chochote kuhusu mambo haya mazuri. Basi na tuombe. Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na nchi, asante kwa upendo wako. Umekuwa mwema kwetu, umekuwa ukitulinda, ukitongoza. Na siku ya leo tunalitukuza jina lako ya kwamba tumerudi tena katika kuhabarisha habari njema za wokovu watu wako. Naomba katika wakati tunaenda kujifunza Sunday Law Enforcement update namba moja, Mungu ukae pamoja nasi, tufundishe katika jina la Yesu. Amen. Jana kuna vitu ambavyo vilitokea katika taifa la Uingereza. Na leo tunapokupa Sunday Law Enforcement update namba moja, inatoka moja kwa moja katika taifa la Uingereza. Na haya utayapata katika muktadha mzuri wa Biblia leo nabii, na mambo mengine mazuri kuhusanisha mambo haya. Wao wamekuja na slogan inayosema keep Sunday law skip Sunday special, and the question lies is why Sunday, why not Friday, why not Saturday, why not Monday, why Sunday? Kwa nini Jumapili? Kwa nini siwe Ijumaa, siwe Jumamosi? Kumbuka katika habari zote za ibada kuna siku tatu dunia yote. Kuna Ijumaa, kuna Jumamosi, kuna Jumapili. Lakini kwa nini basi Jumapili inapigiwa debe sana? Inapigiwa debe kwa sababu ambazo tunaziona hapo mbele. Katika muktadha wote wa ibada, ibada katika kitabu cha Pambano Kuu kurasa wake wa 457, kuna mambo hayo yanaongelea. Lakini 483 inaongea mambo haya. Ibada inahusu kati ya muumba na kiumbe chake alichokiumba. Kwa hiyo kumbe ibada inamhusu Mungu wa kweli na watu wake. Ndio maana katika kitabu cha Ezekieli sura ya 20 aya ya 20 anasema, nami niliwapa sabato zangu ziwe ishara kati yao na mimi, wapate kutambua kwamba mimi ni Mungu wao. Na katika kitabu cha Kutoka 31 aya ya 17 aliambia wana wa Israeli kwamba anawapatia sabato iwe ishara kati ya wao na yeye. Sasa kwa nini sabato inabadilishwa mpaka Jumapili? Tuja tukuelekeze pia. Lakini shetani baada ya kuasi mbinguni alifukuzwa, na baada ya kufukuzwa alikuja kuwadanganya wazazi wetu wa kwanza Adam na Hawa. Na baada ya kuwadanganya, anadai ibada na yeye ya kuabudiwa. Ndio maana Mungu ana siku yake ya Jumamosi ya ibada, sabato ya takatifu ya Biblia,
Shetani naye ana sabato yake ya bandia ya Jumapili, ndio maana alipigia chapeo watu waweze kuelewa. Sasa umoja wa wafanyakazi, umoja wa kanisa la Uingereza, evangelical, na wao wapo wafanyabiashara wa rejareja na jumla, hawa wote wamekubaliana wakiwa na slogan inayosema keep Sunday special, ichukulie Jumapili kuwa maalum na uitunze. Katika kitabu cha Danieli sura ya 7 aya 24 na 25 na maneno haya, na habari za pembe kumi, za habari za zile pembe kumi katika ufalme huo, wataondoka wafalme kumi, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, na atawashusha wafalme watatu, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria. Sheria ipi inayobadilishwa? Amri za Mungu. Wao wanasema kishike kitakatifu, lakini Mungu anasema ikumbuke siku ya sabato itakase, fanya siku sita, fanya kazi yako yote na mambo yako yote. Siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako, wewe, mwana wako, binti yako, mtumwa wako, mjakazi wako na wanyama. Siku ya sabato ya kupumzika. Nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati nyakati mbili na nusu wakati. Sasa jana kilichotokea, the Evangelical, nitasoma kwa Kiingereza na kutafasilia. The Evangelical Alliance and the Church of England have partnered with a number of trade unions and digital alliance to work to keep Sunday special society throughout the United Kingdom. Members of the National Federation of Literary News Agents, the Federation of the Hussars, the Distributor, the National Federation of Super Postmaster, the Association of the Convenience Stores, the Union of Shop Distributive and Land Workers, and the other organizations have banded together to work in defense of Sunday. Kwa hiyo umoja wa Evangelical, makanisa ya Kiprotestanti, kanisa la Uingereza, na umoja wa wafanya biashara wanaofanya jumla na rejareja wamekubaliana kuchukulia Jumapili na kutunza kama siku maalum Uingereza yote. Wajumbe wa umoja wa magazeti au watoa taarifa, umoja wa wasambazaji, umoja wa posta, umoja wa store wanaotunza store au wanatunza bidhaa, umoja wa maduka wanaosambaza, na wafanyakazi wamekubaliana kuitetea Jumapili. Kwa nini Jumapili? Nimeshaeleza kwamba ibada ya kweli inamtaka mtu amwabudu yeye aliyemuumba, na ili uweze kufanya hivyo ni lazima urudi katika kitabu cha Mwanzo mbili, kwamba Mungu alifanya nchi, dunia na mbingu, na siku ya saba akapumzika, akastarehe, akaacha kufanya kazi yake aliyoifanya, akaibariki siku ya saba na kuitakasa. Kwa hiyo ili tuweze kujua ni nani anayetakiwa kuabudiwa, ni lazima turudi kwamba sisi ni viumbe tulioumbwa na Mungu, na Mungu ni muumbaji wetu. Kwa hiyo anayestahili ibada ni Mungu wa kweli, na yeye ameielekeza siku ya saba, yani Jumamosi, kuwa siku ya ibada takatifu kwake. Na hii utaipata pia kwenye Qur'ani, imeandikwa Jumamosi Sabato. Kwa hiyo kwa maana nyingine, sasa kwa nini kuna kuwepo na nguvu Shetani anataka kuabudiwa? Na kwa nini Jumapili inapigiwa chapeo kuliko siku zingine? Kwa nini isiwe Ijumaa, isiwe Jumamosi, na isiwe Jumapili peke yake? Kuingizwa kwa sheria ya wanadamu katika sheria ya Mungu, kuinuliwa kwa mamlaka ya kimadamu ya Jumapili baada ya Sabato ya Biblia. Hiyo utaipata katika shuhuda kwa kanisa gombo la 7 ukurasa 140. Katika shuhuda kwa kanisa gombo la 5 ukurasa wake wa 713 anasema, sisi kama washiriki hatujamaliza kazi ambayo Mungu ametukabidhi. Na hapa ndaweza niongee maneno machache kwamba kanisa la Sabato ni Mungu amewachagua, amewatenga na makanisa mengine
kwa kuwakabidhi ukweli mkuu ambao haujawahi kukabidhiwa kwa kiumbe kingine au kwa kizazi kingine isipokuwa kanisa la Sabato. Katika kitabu cha Tito wa kanisa gombo la 9 ukurasa wake wa 19 na wa 20 kuna maneno hayo. Lakini pia kwa nini tumeacha kufanya kazi yetu? Tumeishia kufundisha mahusiano, tumeishia kufundisha na biashara na utajirisho. Tumesahau wito wetu mkuu ambao tumeitwa kufanya. Kwa miaka mingi Mungu amelikabidhi kanisa la Sabato kufanya kazi ya utume, na kwa kila mshiriki kuna kazi amepewa. Kitabu cha Christian Service ukurasa wa 9 aya 4. Kila mtu amepewa kazi ya kufanya. Lakini leo sio wachungaji, leo sio washiriki, leo sio viongozi. Watu wote wamehama kwenye mada ya msingi waliopewa, wamerudi kwenye utajirisho na mahusiano. Ni jukumu letu tunapoona dalili za hatari inayokaribia kuacha kuamka kuchukua hatua. Mtu awaye yote askati kwa utulivu akigojea mabaya yatokee, akijifariji kwa kuamini kwamba kazi hii lazima iendelee kwa sababu nabii ulitabiri na kwamba Bwana atawahifadhi watu wake. Hatufanyi mapenzi ya Mungu ikiwa tunakaa kimya bila kufanya lolote ili kuhifadhi uhuru wetu wa dhamiri. Kitabu cha kanisa gombo la 5 711 aya 4. Wakati taifa letu tupotubilia mbali kanuni za serikali yake hata kutunga sheria ya Jumapili, Protestanti katika eneo hili tendo hili utaungana na upapa. Mnyama yule wa kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mnyama wa kwanza, upapa wenyewe unalazimishwa, kwa sababu ukiangalia structure yao juu kabisa, ile structure ya piramidi juu kabisa kuna Lucifer mwenyewe, lakini pia anayefuata ni Black Pope, kuna White Pope, lakini fuata baada hapo kuna Brotherhood, kuna Freemasons na kuna madhehebu mengine na Central Bank na mambo mengine. Kwa hiyo tunavyoona upapo unalazimisha sheria ya Jumapili, tujue kwamba wanataka kumpa shetani utukufu na kumfanya kama kuwa Mungu. Kuna wengi hata miongoni mwa wale wanaohusika katika harakati hii ya utekelezaji wa ushinikizaji wa Jumapili ambao wamepofushwa kuona matokeo ambayo yatafuatia hatua hii. Hawaoni kwamba wanagoma moja kwa moja dhidi ya uhuru wa kidini. Wengi hawajui chochote, ila wapo tu wanasherekea. Harakati za kufanya Jumapili kuwa siku ya ibada sasa zimeanza safari yake kuingia gizani. Zimeanza harakati hizi. Nimesema leo naangalia Uingereza inavyofanya kazi. Tutaangalia Poland, tutaangalia Netherlands, tutaangalia Uingereza, tutaangalia Marekani, tutamwangalia Ujerumani na mataifa mengine yenye nguvu. Jinsi ambavyo wanapeleka Jumapili kulazimishwa kuwa siku ya ibada. Waprotestanti wanatenda kazi ya kujificha ili kuifanya siku ya Jumapili kuwa kipaumbele kama ilivyokuwa wakati wa Rumi. Wao wanadai maneno haya. Kabla sijawasoma wao, naomba nisome Shuhuda Message kitabu cha 3 au gombo la 3 ukurasa wa 392. Kutakuwa na kifungo cha ulimwengu mzima cha muungano upatano mmoja mkuu, muungano wa majeshi ya shetani, na watampa yule mnyama uwezo wao na nguvu zao. Hivyo ndivyo wanavyoshiriki nguvu zile zile za kiholela na kidhalimu dhidi ya uhuru wa kidini, uhuru wa kumwabudu Mungu kulingana na maagizo ya dhamiri kama ilivyodhihirishwa na upapa ilikuwa ukitesa huko nyuma. Wanaodhubutu kukataa kupatana na desturi na sheria za kidini za Roma, hawa wote watashurutishwa. Wanasema hatua zile zile zilizotumika wakati wa kuona kuwafungia watu ndani ni zile zile zitakazotumika sasa kuilazimisha Jumapili kuwa siku ya ibada. Mapema au baadaye sheria za Jumapili zitapitishwa, lakini kuna mengi kwa watumishi wa Mungu ya kufanya ili kuwaonya watu. Kazi hii imetofishwa sana na kulazimika kusubiri au kusimama dhidi ya hila za shetani ambazo zimekuwa zikijitahidi kupata mahali katika kazi yetu. Tuko nyuma kwa miaka mingi. Hii ni review ya Herald February 17, 1905.
na tumeshazingirwa. Kwa hiyo ni wito kwamba walioko mashambani wasije mjini, walioko mjini waende mashambani. Kwa nini? Kanisa limeacha utume lililokabidhiwa, ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu. Tumehamia stori za ubunuasi. Mungu anasema leo tuna kazi ya kufanya, kwa kila mtu amekabidhiwa kazi ya kufanya. Lazima tufanye. Sasa wao wanasema kwamba lazima Jumapili ichukuliwe kuwa siku maalum. Na 67% ya wafanyakazi wote wanasupport Uingereza. 77% ya wenye maduka wanasupport. Na hivyo kuifanya Jumapili, kuitoa kabisa katika siku za kazi. Na hivyo watu wakapumzika. Hiyo ni Uingereza. Na kumbuka katika historia, Biblia itafasiwa kutoka Uingereza, kutoka katika lugha ya Kiebrania na Kigiriki. Leo unavyoona Uingereza unafanya mambo haya, tukumbuke ya kwamba Anglican Church ndio the Church of England. Wana watu wengi. Wana watu humu hata wabunge, mawaziri, kwamba wao hawafanyi kazi yao. Je, unadhani tuko salama? Itatoka walianza Poland kwa nguvu, Netherlands, Ujerumani, leo Uingereza, kesho itakuwa Marekani. Na Marekani baada ya kwa sababu taifa lenye nguvu kuliko mataifa mengine. Mataifa mengine madogo madogo yatafuata. Na itakuja sheria ya Jumapili kwa ulimwengu wote pale ambapo shetani atamuigiza Kristo. Na sasa tujikite tuweze kuelewa. Kubwa kuliko yote, tumuombe Mungu abadilishe nia zetu, tabia zetu zifanane na tabia zake. Hapo tutakuwa salama, hata ajapo tutakuwa katika upande wake. Mungu akubariki. Baba wa mbinguni, asante kwa pendo lako. Tufundishe, tuelekeze, tuonye. Ili watu tusaidie kubadilisha tabia zetu na mienendo zetu. Naomba katika Kristo Yesu. Amen.